waweze kuweka juhudi kuhakikisha hiyo locus imetolewa kwa hii sehemu, kwa sababu ni Maka peke yake tulipata at least hiyo mvua ambaye tulisema Mwenyezi Mungu ameweza kutuletea rahma yake. Saa hii tunaweza kusema tumepoa na nyazi ni tele. Lakini hii jambo ambaye imeingia na locus ametuweka wasiwasi. Naomba tu wale ambao wanahusika zaidi zaidi waziri wa agriculture na pia chief officer, tunaomba pia wajikaze sana hii locus itoke hapo, kwa sababu inaweza kudhuru malisho ya mali zetu.